Mariama Simbeye, mwenyekiti mmoja wa vijana kata hii ya Mpemba. Nimesimama hapa kwa niaba ya vijana wenzangu kuomba kula kwa mafiga matatu. Lakini ndugu mheshimiwa mbunge na ndugu mheshimiwa diwani, kabla sijaendelea kuomba kula, kama vijana tumefanya operation ya kutembea kwa wananchi kwa mmoja mmoja. Tumeenda kwa kina mama wauza mboga sokoni, tumeshatari kupita, tumeenda kwa bodaboda, tumeshaongea nao, tumeshaongea pia na watu wanaosikili line. Tumewaambia kwamba tunaomba kula zao za ndio ili tarehe 23 tuweze kutiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mheshimiwa mbunge pamoja na Jeremia Mbende, diwani mteule kata hii ya Mpemba. Ndugu wananchi, sambamba na hayo nimesimama pia mbele yenu kuomba kula kwa mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, katika sekta ya afya. Sekta ya afya ameongeza ugawaji wa dawa kwa 76% mpaka 85% kwa asilimia hizo ndani ya Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais ameweza kupunguza vifo hivyo, kupunguza zahanati kubwa pamoja na vituo vya afya. Nyinyi ni mashahidi, ndani ya kata hii ya Mpemba tuna hospitali kubwa, ameongeza pia ghorofa kubwa pale pembeni ili kuweza kusaidia kina mama. Sambamba na hiyo pia kata Mpemba tumefanikiwa kupata mikopo kwa 10%. Kwa upande wa vijana tumepata 4%, upande wa kina mama 4%, upande wa walemavu 2%. Na hiyo mikopo tunazungumzia ni kweli na halisi, na nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikiwasaidia kina mama pamoja na kutengeneza katiba zao pamoja na kuandaa muhtasari yao kwa ajili ya mikopo. Sambamba na hiyo pia ndugu wananchi, nina kiasi cha kumwambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kula za ndio pamoja na wagombea wenza wa CCM, kwa sababu kata Mpemba ni kata ambayo tayari ni kimkakati. Sasa hivi tunaenda kuwekea bandari kavu ambayo itafungua fursa nyingi kwa vijana. Na mimi na vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kupitia vijana tutakwenda kwa ajili ya vijana asilimia kubwa kupitia usafirishaji, uuzaji wa matunda na kadhalika. Lakini pia ndugu wananchi, namwambia pale Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge Silinde na ndugu Jeremia, kwa sababu vijana wengi wamejikita katika shughuli za utemeleaji, shughuli za barber shop, lakini pia vijana wengi kupitia shughuli za umeme wana library ambazo wamekuwa wakijipatia fedha kile mahitaji yao. Hivyo ni wasihi ndugu wananchi, tarehe 23 tujitokeze kupiga kura za ndio kwa waheshimiwa watu wa CCM. Asiwepo mtu yeyote ambaye atahamasisha maandamano, kwani Mheshimiwa Rais ametangaza amani kwa Tanzania yote na hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuhamasisha vurugu. Hayupo. Jeshi la Ulinzi na Usalama yupo tayari kuhakikisha mwananchi anapiga kura na anarejea nyumbani kwake. Na ni wasihi pia vyombo vya usalama kama vijana tuko tayari kuwasaidia. Sisi ni wazalendo wa taifa letu, tuko tayari kuweza kuwasaidia kulinda amani kwa wakati wote. Tumekuwa tukijitolea katika shughuli za serikali, shughuli za chama pia. Kwa hiyo naombeni sana msiwe na wasiwasi yoyote ile. Ndugu wananchi, tukapige kura. Tutaweza kupiga kura, ni haki yako, hivyo usipoteze kura yako ya msingi. Karibuni sana ndugu wananchi.